tulikuwa tunakaa na Musa, tena Musa ni wetu. Kanyambia kuna waizi wanampamia. Usiku kila siku wanakuja na matozi wakiwa wengi. Na za hizi walikuja, wakakata miraa yake yote, wakamuua. Hatupaa tusaidizi zaidi hii kwa sababu hatuna security. Tunaumia kila siku. Watu wanauawa kila siku. Watu wanapiga nduru usiku. Na kuna askari hapa, kuna kampu hapa, lakini hakuna usaidizi. Watu wanauawa, lakini hawapati usaidizi. Wanalia, hakupata usaidizi. Kila siku nduru, kila siku nduru. Hakuna mtu unaweza kusaidia. Wale wako hapa wamepamiso wote. Tupandilisiwe, tuletewe wengine. Ile tusaidiki. Kwa sababu hawa watusaidi. Wanakuja hapa, ni wakisikia kuna kaanga pale, wanaenda kusugua pesa, hakuna njia nyingine. Wakisikia pale kunapigwa hili kitu inaitwa marwa, wanaenda kusugua pesa, hakuna kitu kingine wanatusaidia. Peter Kainga? Yes. Musa ni my brother. Na area hii hakuna usalama. Ndio namuomba MP wetu. Palatenji tunampenda sana. Asubuhi atua, hii barisi yote kwa area yote ya Igembe North. Wamiswe. Kuna kituo kia posta AP hapa. Na mtu amekupa karibu tu kama mita 50. Ikuonyesha hata hiyo polisi hakuna kazi inafanya. Kwa hivyo tu naomba serikali kuu ikiongozwa na CS wetu wana Kindiki asukua hatua. Igembe North tumeisha. Kila mara ni vifo. Kila mara ni vifo. Sasa tumefanya nini? Tumempigia serikali kura ili itulinde. Lakini mpaka sasa hakuna ulinzi tunapata, ni vifo kila wakati. Sasa tunaomba tu kwa unyenyekevu serikali yetu tunayompenda izukua hatua. Kifo za Musa kiwe za mwisho area hii. Tunaomba kama kuna jambo ambalo serikali ama ituambie ni wao wanalipa hao waishi wakatuulia watu wetu, watuambie ili tujue vile tutafanya. Kwa sababu ulinzi umeharibika na kila mara kama mtu amekufa kwa akilinda mali yake, sasa tutafanya, tutakaa wapi hii dunia? Tutaishi wapi? Tutakaa wapi? Na tutaanza kutafuta. Ndio naomba serikali tu kwa mnyenyekevu, nikuwa mnyenyekevu. Kifo hizi my brother kiwe sa mwisho. Asante. Okay. Area hii kuna kijana mwingine aliuawa area hii tu Ntobeto hapa. Aliuawa akauawa akakatakatwa. Kama huyu Musa alikatakatwa. Ndipo naomba serikali siku nyingine lisikia rais mwenyewe ulisema ati umetuma kwa Ome area hii aingia angalie mambo ya usalama. Kwa Ome alikuwa hapa lakini usalama bado unaendelea kuharibika. Naomba serikali hivyo vitu vya watu wao wote, watu watatu wamekufa. Naomba serikali tafadhali sugueni hatua. Msiruhusu mwingine auawe. Ili muingie kwa Masisi. Hatutaki muingie kwa Masisi. Na kuomba tu mwezi mwati njai. Tafadhali. Kuguu ya Masisi akutosi. Tunataka wewe mwezi miwa. Piga na bile kwa nguvu zote tulikupea. Ili utulinde. Tafadhali.